Haleluya. Karibu sana. Tunaendelea na sehemu ya 4. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Nafasi yake nyingine ni kiongozi. Nimeshaitoa lakini ninaiendeleza. Roho Mtakatifu ni kama kiongozi. Soma lile neno la Warumi sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 17. Inasema wote wanaoongozwa kwa Roho hao ni wana wa Mungu. Anayeongozwa ni wewe au kanisa. Anayeongoza ni kiongozi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ushirika wako na Roho Mtakatifu ukikatika, utakosa uongozi na hivyo utatembea bila mwelekeo, kwa sababu umekosa kiongozi. Roho Mtakatifu nimesema pia ni mtu anayetia nguvu. Kama ulikuwa hujaelewa na ulikuwa hujafuatilia vipindi vilivyopita, ukisoma Isaya 41 mstari wa 10 utaona anasema kwamba usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. Ukisoma Isaya sura ile ya 40 mstari wa 29 anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Nguvu zinaweza kupunguka, nguvu zinaweza kuongezeka. Roho anakutia nguvu unapochoka. Roho anakufariji unapovunjika moyo. Roho anaondoa kiu ukiwa na kiu. Roho Mtakatifu amebeba nguvu. Roho Mtakatifu amebeba maji. Roho Mtakatifu amebeba faraja kwa wakati mmoja. Kuna watu wameokoka lakini bado wana kiu zinawatesa, na hizo kiu ni kiu mbalimbali. Umeokoka lakini kuna kiu zinakutesa. Kwa sasa, mtumishi, mimi nashinda kabisa kuacha pombe na mimi nimeokoka. Maana yake ni nini? Unamhitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu ukisoma Yohana 4:24 anasema Mungu ni Roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ukitaka Roho Mtakatifu aondoe kiu inayokutesa kwenye maisha yako, cha kwanza unamhitaji Yesu. Yesu aingie ndani ya maisha yako. Yesu akiingia ndani ya maisha yako, anamwachilia Roho Mtakatifu. Akishamwachilia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana maji yaliyo ndani yake. Na ukisoma katika lile neno la Yohana 8:7-30 anasema kwamba hata ile siku ya mwisho alisema, mtu akiniamini, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pamoja kwamba ni kiongozi, Roho Mtakatifu pamoja na kwamba ni mtia nguvu, lakini Roho Mtakatifu ana maji. Roho ni kama maji yaliyo hai yanatoka ndani yake, na wewe unakuwa mzima. Angalia katika Yohana sura ile ya 4 mstari wa 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji, ungemwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Unaona, hawezi kutoa maji kama hana.
Kumbuka Yesu alikuwa na Roho wa Mungu ndani. Ni mwana wa Mungu, lakini Roho wa Mungu alikuwa ndani. Unataka kuelewa, kasome kitabu cha Luka sura ya 4 yote na Mathayo sura ya 4 yote. Utaona sema Yesu alichukuliwa na Roho nyikani. Hawezi kumchukua kama alikuwa hayupo. Ukisoma kwenye Mathayo 4 anasema Yesu akaongozwa na Roho. Maanake alikuwa anaongozwa na Roho. Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anaongozwa na Roho. Sasa anavyosema kwamba ukiniamini ungeniomba mimi maji yaliyo hai. Roho Mtakatifu ndani yake kuna maji, anaweza kukata kiu kabisa. Kuna kiu inakutesa, Roho Mtakatifu yupo. Angalia, na hiyo kiu sasa sio kiu ambao unaijua ya maji ya kunywa, ni kiu nyingi. Kama umeokoka lakini umejificha kanisani, kuna tabia unazifanya. Wewe kuona watu wameokoka lakini wanazini okoka, lakini kuna pombe unakunywa kwa siri na unatafuna bablish au pilipili watu wasijue, haisaidii. Unamhitaji Roho Mtakatifu aondoe hiyo kiu. Kuna kitu kinaitwa kiu ya nafsi. Nafsi ya mtu inaweza ikawa na kiu, anataka kuomba hawezi, anataka kufanya hivi. Sasa kwenye Biblia wanasema ni kama ayala. Roho Mtakatifu pia anaondoa kiu. Soma katika Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, sema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku. Sijui una kiu gani, lakini nataka kukutia moyo. Yupo Roho Mtakatifu kama mfariji, kama maji yaliyo hai. Ataondoa kiu iliyo ndani yako. Usijifiche kwenye dhambi, kubali, kwa sababu yeye pia ni msaidizi, kwamba nimeokoka lakini bado tabia hii nimeshindwa kuiacha. Nyenyekea chini ya mkono wake. Mkono wake ni uwepo wake. Nimeshaeleza katika Ezekieli 37 mstari wa kwanza, imeeleza kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Maana yake nini? Uwepo wa Roho Mtakatifu ulikuwa juu yangu, akanichukua katika roho, akampeleka katika lile bonde lenye mifupa kavu. Akaanza kumwambia Ezekieli, mifupa hii inaweza ikaishi? Alisema nini? Hapana Bwana, wewe unajua. Kuna tabia mtu hawezi kuziacha kwa kusikia tu mahubiri au mafundisho. Kuna tabia hauwezi kuziacha kwa nguvu zako. Kuna kiu haziwezi kuondoka kwenye maisha yako bila msaada wa Roho wa Mungu kuingia ndani yako kusaidia katika hilo. Kama umeshapitia utanielewa, kama hujawahi kupitia hutanielewa, lakini kuna mahali unamhitaji Roho wa Mungu kwa siri. Kuna dhambi za siri hata vijana wanazifanya, wanazijua. Huwezi kwenda kusema kwa mchungaji, ninafanya dhambi hii, nisaidie. Unaogopa. Uko tayari kupiga magoti na unyoshe mikono juu na kumwambia kwamba Roho Mtakatifu, kuna kiu hii ambayo haijaondoka, inanitesa. Ninateseka kama ayala. Sasa na Zaburi ya 42, naomba uniondolee hii kiu. Uone namna atakavyofanya. Na atakachokifanya, mito. Utasikia mito inapita ndani yako. Mito ya maji yaliyo hai inapita ndani yako. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wananisikiliza na wanasema, sasa sisi tutafanya nini mtumishi? Mkubalini Roho Mtakatifu aingie kwenye maisha yenu na achukue uongozi kwenye maisha yenu. Kisoma katika Yohana sura ya 7 mstari ule wa 38, anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. 39, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambayo wale wamwaminio watapokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa ajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa baada ya Yesu kupaa, Roho Mtakatifu aliachiliwa.
na anafanya kazi za kukata hizo kiu. Kuna kiu inakutesa, unahitaji maji yaliyo hai. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe unajua yote kuliko mimi ninavyohubiri. Nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji. Najua wewe una uwezo wa kuondoa kiu inayomtesa mtu. Yupo mwingine kiu yake ni kusoma neno, lakini hawezi. Roho Mtakatifu, naomba msaidie. Yupo mwingine kuna kiu za dhambi zinamtesa, unazijua zote. Mwanamke wa Yohana 4 alikuwa na kiu, hata alikuwa na wanaume 5, lakini wote walikuwa sio waume zake, walikuwa waume za watu. Inawezekana kuna mtu ananisikiliza mahali, kuna dhambi anatamani kuiacha, lakini ameshindwa na ana haya ya kueleza. Roho Mtakatifu umesema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yaziungamaye atapata rehema. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, naomba Bwana, hofu yako ingie ndani yake na akubali sasa kutengeneza na kukupokea wewe sasa, na Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 1, ili uingie kwa nguvu ndani yake na uiondolee mbali hiyo kiu, katika jina la Yesu Kristo. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Katika jina la Yesu ninaomba sasa, kila kiu inayokutesa, Roho Mtakatifu akusaidie, aje kama maji yaliyo hai ndani yako. Amen. Ikiwa ulikuwa unatusikiliza na una sadaka unataka kutuma, tuma sadaka hiyo, na kama una ushauri au hitaji lako, tutumie kupitia namba zinazopita hapo kwenye kioo chako cha chombo chako cha kielektroniki. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Amen.